Young Zilla, Bad Mind Music. Yo, yo, Waingo. Waingo. Wana pia, unasema aje? Niko poa. Tuko ndani na tuko live, tumejaja, show ni maoni. Maoni show, manze. YouTube pale unatupata kwa BM channel. Na leo manze ni on Sunday, unasikia madoba huku kwa majirani mbaya. Majirani leo wako off, tuweza sikizimine za zipanyanga on a weekday. Kuna kumetulia nini za bro, nataka kwamba uchunge mabisi zako. Jua rafiki mbaya. Jua rafiki yako ni nani. Ushe kwa mahali. Mkoa setu fulani, yani imetulia, alafu kidogo kidogo kitu inapotea. Ile kitu kupotea mnaitafuta. Alafu jo, mnashindwa nani amekuja kachukua kitu yenu. Ushe kwa situation yenye, kitu inalo. Kwa hapa si wawili, alafu kitu inapotea. Alafu unaniambia wewe hujaiona na mimi sijaiona. Sasa nani amechukua hiyo kitu? Umeingia shetani au malaika kati yetu? Unaona? Katika hiyo yani watu wajue mabesti zao. Juu yani unaona mtu mwenye anasema kikulacho kingoni mwako. Hiyo tu ni mwanani ukweli. Hadi ali mlanawe unasongele mlanawe afi nawe. Kuna watu mpaka unaweza kuona kwa gomweka karibu. Lakini kitu kikufanyikia papo. Wanaraisi. Know the people you surround yourself with. Huh? Unapata kuna mtu tunakugana hivi tunatangaza amani lakini ni nyuma mbele. Shonanga like mimi shonanga mabest. Si ni mabest tu kwa hivyo soba lakini ni mshio. Lakini kikunyo unanipiga ama nakupiga. Una shindo kuna dent. Nani? Hiyo kidogo ni bia mimi. Lazima rada lija. Unajua? Nilizana nini je? So most definitely mimi Kenya nasemaga ni I think imefika pahali wasianze kutumia mabeste zao. Juu unaona life yako ina revolve around your friends. Tomo kuna mabeste wenyewe like hao wanaonanga ukiva kiatu mpya wanakanika wana jam na wewe. Ukipiga look inakanika tena hata kukubali. Anakula moto unashindwa ama tena unasikia ule anakoga na mambo mingi anakoga stuni like unalalia bati yangu mlango wazi. Na sipo unajua mimi usema ukiwish others well na kwa wish back and to you. Oh, ati uki? Unaona, yani, unasikia kwa hivyo mkono na peana, ndio bado itanisimu. Yote, pita uko! Hele mkono na point. Sao, hiyo kwa hivyo mmoja na dunia kwa point. Kwa singa, bado kwa lakini yani mimi nimelani yani unajua madhango alikuwa ananipiga madhango unajua mimi napenda madhango jo alikuwa ananipiga gama story madhango alikuwa ananipiga story mob sana ashanipiga story ya alikuwa gana brother unaona huo brother alikuwa gana brother yake na best yake so alikuwa anatambua best yake kushinda brother yake so mama yao kaambiaje nataka mfanye test fanye test katikati ya nyinyi kwa brother wao. Akaambia brother yake mmoja, nataka ufanye test katikati ya bro yako na best yako. Nani? Nani mtu? Unasinga vya sema kwa blood is thicker than water. Nani mtu? Nani mtu? So katika harakati, mama yake umwambia atafute nyama imeoza. Aeke chini ya kitanda. Nyama inakaa karibu, inakaa inaoza, unajua nyama unuka vibaya ikioza. So, yo pigia morio wake, hebu kuja, manze niko vibani, mpaka siwezi fanya vitu nini. Ule morio wake wengi anakuwa keja hivi anasikia ile harufu. Anamwambia, brojo, manze, wewe ni msiki. Aingia hadi anamwongelesha kwa mlango. Wacha niende hivi, daru. O jamaa anakaa siku kama mbili aje. Alafu yo pigia anga ule brada yake. Bro, manze niko vibaya mimi msiki. Mazee nimelemewa. Niko kijani. Brother yake ukimbia na kama. Ukuja tu hivi anaingia anasema, bro, kwa nini hukuniambia umekuwa msiki ile siku zote? Ile harufu hata amwambia harufu. Unaona? Lakini ile best yake ukuja anajishika mapua. Mazee, naacha ndakuja ndakuja ndio naogopa mpaka. Ule brother yake ukiingia na ingia mpaka chini ya bed. Anatafuta hizo anaanza kumwambia, ni nini hizo zinaloka huko? Ni nini imeharibikia huko? Anaingia chini na toa hiyo nyama na itupa nje. So akirudi anapata brother yake analia. Yeye ana mzee rada. Anaambia mzee hizo cho. Nimekuwa nikikutuba. Achoza friend of mine. Mzee. Na kumbe wewe John mbili, wewe ndio mzee. Sasa unasema amua uwabukwe ujue huyu nani brother kwa leo yako. Unaona? Jua discuss family yasaidii watu. Mabro bado wamekuwa tiaji baya. Siku hizi unasaidia na watu wa different. Yaani mtu hata huko next. Mtu mwingine mzee.
Alafu story nyingine pia na pile up hapa, eh? Ni story ya unye kufunga mabili. Eh, mtoto anaamka asubuhi tu. Unye ameboeka nini? Eh, jamaa kona maangova zake mimi. Eh, unaona juu. Kwanza sisi ndio tunaume jana nimekuwa tao. Unajua si wanga rotejo pale. Yaani unaangalia venye watu wako stranded mzee. Mbaka unaona yenyewe inasi. Gari zimebeba zimeisha. Na voting mtu mwanzia na wanyanyasa. Like size hata ni kwa mbili corona imekuja kuonyesha na dictatorship kwenye imefikia. Like unaona ule jamaa tulikuwa tunaambiwa ni dictator, huyu jamaa amenyonya Magufuli. Alikuwa amepewa watu wake freedom. Yes, kuna corona. Yeye anajua but yeye atambui. Anacheza nao. Yaani anawaambia ndio mtu yuko. Unajisikia speech yake poa, speech yake ni poa. Ndio anasema asemi ati hakuna corona. Anasema iko watu wavae mask na nini. Lakini yeye anasema yeye haizipatia corona nguvu kushinda God. Huyu jamani alikuwa anatambua God. So hapo anasema DMC vae mask. Ati places of worship zimefungwa. Anasema watu waende machurch na waombe. Bora akipiza social distance na for hizo COVID rules, unaona. So yani alikuwa anapanga watu wake in short. Unye manzee ameboeka hii video kidogo anaona eh. Dada ni gani? Eh, wacha nipige. Unajua sisi wakulima wadogo ndio tunaumia. Sio ndio? Tumia kuna mtu alikomenda ocha. Unajua hata ilivyo alisongesha mbele leo. Alisongesha na hiyo ni au mimi hao. Aliongezea na hao. Sasa mali. Sisi bado si. Alisema leo saa 2 ndio mwisho. Oh, basi unaona. Leo saa 2. So unaona, mimi nafeel. Yaani ni kama pia kuna watu wana pressure, unaona? Watu wanamweka pressure nini mpaka anafanya vitu ina hali. Ni hata hakuna mtu anamweka. Cause wezi make no, fit mara mbili. Unaona Waldo World whatever. World Bank. Organization. Yoni ni wapi ya pressure? Hawa kwa kwa Mozozo wanataka kufikia Mozozo. Na hata ile Mozozo wanapewa do bro na hakuna chance tunaona. Hakuna chance. Yaani manze niliangalia jana hiyo kitu unaona. Alafu unajua issue zetu hapa tumesema sisi tuna goro. Sia tuguai, si tuongea. Ah, tuguai kidai we muku kwa mlango. Tijanyue tupige shindano. Tijueza tupige tocha. Sisi tunaongea kuhusu vitu zina hape na niri. Kitu china tuuliza. Mi kuanza mi personal. Mimi unajua lazima, kuna freedom of speech. Hakuna mtu tunatusi, hakuna. Mimi venye tunafili. Kuhona make. Jusi ndo tulikuvoti. Re-elected. Chagua. Unavaa kutu-represent. Sia tisit kurepresent. Alafu, kitu wenyeo ni mbambaga na siasa ya Kenya ni yeti. Moja. Wewe tunakuvote in. Wewe ni pale kufaitia right yetu. Kutenda pale mkudulu. Manze. Bro, unapatana na MCO katataki. Hata kugote. Hata kuwa knowledge. But I come for ground. Anapiga so. Watu wajifika kwanza so. Hata hii. Mambo yao silishaka. Sikizi ni tawa mapani. Bro, ushengia gataski zama quick mat. Yani, naibas nini hizo. Ingia na tawa tunaenda kufanya show. Hivyo wewe kwako siko na familia. Wewe kwako saa hizi ukiingia na tawa. Mimi hadi mimi niko na mama wangu wewe. Nikiingia na hiyo tawa wenyewe ama ni yani unapata lunch pekee ni karibu G. Sawa lunch. Ukieka sapa ni G lingine. Kwa hivyo hiyo tawa labda ni bado kesa break na pia kuna mtoi pale mayogo manini. Haya. Hiyo tawa imefashia tu hivyo. Melody. Naona hiyo ni siku moja. Na wewe unaanga job. Una survivor. Sisi ni wale unasikia sisi tumetoka wale maskini wa hard to mouth. Ile leo bia mikipatikana tunakula. Kesho kuntu kosa tunaelewa. Unanipata bro. So saizi mimi najua gadili zangu mingi. Unapata gamina anga ikatolea alafu maziwa mimi ndapata jioni. Mzebu niambie jioni saizi. Saini saa 2. Mimi maziwa yangu ni saa 3 saa. Mina fanya biashara za kibali. Mimi ni popo, mimi napiga tumbo kali. Wewe ni jabadi ya. Na mwari wangu ni msanii ni ndio jabadi. Jabadi ya jabadi sio kosa. So unaona mimi Kenya naweza sema, naweza semaje like tuko hizi crisis za corona zima nini manini zimefanya wasee mpaka wamekuwa confused. Watu wamekuwa depressed. Like mimi corona imeniumiza watu wengi. So my job zimeloza. Hii ugonjwa ya kwanza na si ya mwisho. Ugonjwa bado ziko mingi. Na funny enough nikifanya research saa hizi tukigoogle research utapata njaa inaua watu wengi kushinda corona. Njaa. No. Alafu pia masanze mimi nashindwa. Unyacheka hiyo order. Wewe kuna mali umeambiwa utumie excess food. Sasa tu kishuka hivi lazima ukibie. Hata nakukimbiza kishindo kukufikia kurushirungu. Unajua kuna vijana wengine huko mtaani huko chini kuna vijana wamenyuria jezo mafale hizo makafu. Yeah. Unaona? Hizo ni blood watu wanajiwekea kwa mikono zao.
Unajua ule karao memadao mse. Na uwe mse alikuja na hiyo rule. Ajue tu atalipia. Unaona majuu, acha nikombe kingine. Majuu tuseme kuna minister of road, si ndio? Watu 10 wakikufia kwa barabara, watu 10. At his watch, you resign. Anasema mimi sifai hiyo kazi. Unaona? Juu watu 10 wamekufa. Wamekufa, unaona? Kenya hata mnaweza kufa watu 1,000,000. Na jamaa bado ana ringita tu, unaona? Yaani amboka nini kafara, maybe kafara operator. Alafu kingine nimelani, ni kama watu wanafosiwa kufanya majob. Ni kama wewe unafosiwa kwa daktari, mwingine anafosiwa kwa. Yaani hakuna mtu anafanya kazi yake na roho moja. Wote wanafanya ngani kama jele do. Kama ni teacher kupiga mavibare bure, hata unashinda sawa unaniuliza nini? Like kunipiga hiyo kwa kazi yake. Anafaa akuwe katika ile institution ya kukuambiaje, my son, umepotea, rudi hapa fanya hivi. Kiboko haiwezi kusaidia, ama ukuvuruga haiwezi kusaidia. Ukinivuruga ni nini unaniweka hasira? Jana nimekuwa, nimekaa na best yangu fulani, pale tulikuwa. So tulikuwa tunaongelea kazi yake, hiyo amesomea law. So ananiambia yeye, akiangalia vitu na law, haunangi vipi. Lakini akiangalia na ile humanitarian kitu binadamu sasa. Anaona kuna mali hata akiwa Mbweni. Anaona kuna mali yenyewe hapa John kiangalia na utu. Hapo hapo. Yenye hapa na kudumu. Nakosea. Unaona? Ni kama so pia masasi natakuwa kuona hiyo utu. Yaani hiyo utu. Unajua kuna kitu muhimu sana kama utu. Bro imagine unatua ndenga hivi unashona mguu wa mtu. Manze. Ama ati ile rungu unapiga gude ya mtu amebeba hadi shoku. Manze, anakwambia mimi nimelate sawa. Mimi nimelate kataa. Tunapomzindikisha. Inafaona mzindikisha. Si tuliona TZ. Sioja anabeba mtu tu kwenda kuona maiti. Mbona usijaribu kusaidia yule mtu? Masoja wao huko atakurudia chini. Wao atarudia mpaka chini wa mama marungu. Kama ambaye yani kiwete kaka. Yaani hatuna utu, tumechukua kila kitu kama bivu mpaka utu umetoka sisi. Mimi shey, unaona kuna mali size maboy by the way kuna crisis zimetoka. Around about hapa around. This is it. Ni ukienda na dandoro. Unaona hiyo bei. Sasa anakupa mashia nini ndugu uko juu ya ndugu ya Latoy Nation. Alafu anakuambiaje? Alafu nasikia pale na kwa. Ati ndio nikusaidia. Kwanza hapo hiyo base hiyo base hiyo rounda hiyo. Rounda boy wezi kutomeka ready atumebeba paper. Na kuna wezi tukatai wana kuna wezi yao. Lakini rounda mimi mpaka nishio na madama na snatchio. Yule ana snatchio simu kwa gari. And yeye tuwezi pita hapo umebeba mtu kwa ndozi. Uone kijana amejemploy. Kijana wezi mpita hapo umebeba kitu kwa shopping bag. Wanadhania tu ni bangi. Bro, kwanza mambo ya kutukula kichwa na bangi. Waje. Uona jo kwenye bangi natoka. Endo usimame hapo. Kama unataka kushika mtu juu ya bangi, ati nylon, unajua watu wanashika watu juu ya vipeti sana. Ati sijua na uzachanga. Uona jo kwenye hao inatengezewa. Endo usikia. Endo usikane huko. Uona jo kwenye nylon, funga kampani ya nylon. Wacha kula kitu. Sisi ndio tunatengeneza paper. Sijui wewe umeshikwa na makosa ya hao watu wa movie shop. Sijui si ni watu wa what? Ati tuonyeshe watu wa neema. Yaani wanakuja na mkosi. Hata mna neema na mnajita neema. Neema. Bwana, si poa. Mtu anakuja kushika kijana kwa asili yake na kuna mtu mwenye anasukuma hizo vitu. Kuna madealers wanawajua. Unaona? Kuna madealers like yeah. Ukiangalia hivi ni dealers. Yule ni dealer. Suzi be dealer ndio kukosa na hilo. So wewe unakuja uzimi dealer. Unaona? Unakuja kwa ole mkulima mdogo. Unaona? Wewe unakuja kwa mwenye distributiwa. Tafuta the source. Yeah. Wacha mambo mimi. Tafuta the source. Retailer. Wacha na kwa retailer. Enda kwa mtu wa wholesale bana. Ushike huyo jamaa umweke ndani, unaona? Cause huku chini mimi pale mlangoni nimeona mada wa kibanda ati anababoti wapo. Mpaka anauliza watu na mnakubalia yeye. Aje. Watu wa azin at insight watu wa manini lakini imefika mahali yani serikali yetu. Imefika mahali hapana bro. Serikali yetu pia masasi wanatudhulumu wanatuzoea. Yeye amekaa hivi yako kwa payroll. But bado watosheki na ile kushara napatiwa. Bado wanatafuta hiyo chini ya ma. Unaona, sasa hiyo ameifanyia chio kama saidazo. Juu unajua ni kile unaweza mfinga. Unajua kuna kitu baya hata hujaribu kukata sasa. Bro, yeah, unajua gau juu. Yeah, but sole jamaa anachukua hiyo madeti. Chio yako na kiraoni. Anaitumia ndao. Unajamii yenyewe mimi nasemanga ukweli. Kuna tu venye utakuja kunianda, eh?
kuja tu kunihana tu umekuja kunihana itabidi sasa tumedeal na wewe tu. Tu acha niende hiyo jela lakini uwezi kama mtu akuja kele madhako kibare. Like mimi kuna sasa niko na madhako. So mimi kumuuliza yeye rada rada. Tena imegeuka kijanani na ndenga. Juu ilikwenye afunyo sasa. Unaona? Sasa yani pia wajue venye wanatumiende. Ndenga si kitu tu hapo. Na utakuja kupiga mama ya mtu mbele ya mtu. Ati wewe unaenda kuongeza sasa acha tukutolea ndenga. Yaani ni wanaume tena. Oh, tumeona nini? Sino wanaume. Yeah. So, na tujitishi ama nini lakini na kukufa ni siku moja tutajua yeah. Siku moja. Juu hakuna venye utakubali mamako apigwe na unaona. Ati juu wewe uko na ndenga ama uko na crown. Hiyo ni yako. Sawa? Wewe kuja na heshima, kuja na warrant, shika mtu ina veli. Na masanzi wako na hiyo protocol. Yeah. Unafuga na hiyo protocol. Usitumie kifua tukanae. Juko na ndenga utatumia kivua watu wa muada kukumada. Utakuja kusema watu walikumada jua nini. Watu wanakumada juu na vitu mwingine. Kitu poa. Watu wasiwe watu innocent. Si tunataka makaracha kwa job yao but be fine. Na tuzuii karau kufanya job yake. Atuzuii watu wa company fulani kukuja kushika watu ndio wanapirate mawimbo. Atuzuii hiyo. Atuzuii. Bila zitu tunataka kusema ni waifanye ina good way ya kuona. Ina good maana. Yaani ile protocol follow ile protocol ya kukuja. Sasa ukikuja kuambia mama wa kibanda akulipe 10k. Huo mama anatengeneza ngapi? 10k kibanda yenyewe hata shughuli yenyewe amekelea hapo haifiki 5000. Okay. Unakuja unambibania unaenda na ushaikuwa kushona venye Nairobi venye kanjo ufanya watu wewe. Umeona? Mimi mpaka nakaanga hivi nasema believe me wasiwe fanya kitu mbele. Yaani mbele yangu yenye inanikanika inaniuma. Unapata mtu ni wa drop kwa na maji. Unapiga mala teke. Sasa hivi kwa road. Kwani wewe ulizaliwa na nani bwana? Wewe ni mnyama wewe si. Na unajua kuna watu wako jela kwa innocent. Na wewe uko kwa kazi ya polisi ya government na unafanya kazi vibaya. Si wewe utolewe uwe ndani kuna mtu. Hebu jaribu kubambona asa. Sasa msiji yeye atakuwa soul. Watu wakijaribu kwa soul mwingine ndio unajiongeanisha. Lakini na mori wangu anaitwa Sloppy. I think namuita kwa hiyo show. Unaona? Ni hiyo ndio hata kitu nimefikiria. Naita Sloppy juu ana ana dulo. Namuita tisa eleze watu, watu weze kujua rights zao, yeah. Unaona? Watu wetu wageto wajue karao akikuja hivi, anafaa kukuambia nini kwanza. Like mimi nimekuja kujua, ni huku tu geto, tuna harasiwanga sana. Ni huku, kapi hata iko huku. Mimi niko out of mlango. Uko fiti. Life ni sweet. Uko fiti. Mimi nimeka maeneo za kasa, uko kahawa. Najua, yani your life inakuwa mpaka, unaona ukitokea hivi. Unashindwa ai na nikikuja madhare mbona tena nakanika niko life nyingine huku naona karao nashika mtu bure unajamua na watu wanakimbia karao mimi nachuna nakimbia mimi siwezi kimbia kwani nakimbia mimi ni mwizi mimi si hivi mimi ni mwizi hata naona watu wakiulala na shindwa unaweza kimbia for time bogi ndio unataka kupigwa kidio mimi wacha nipatane na polisi anidhulumu ni bila because nimekaa kujua hata kuna ipoa watu wajue kuna kitu kama ipoa unaona just have evidence ulidhulumiwa unaona these people will be able to kusaidia. Watu wetu wa mtaa wanafaa kujua kuna watu wanaweza wakawasaidia. Kando hata na aiboa usiende mbali ukiwa mlango unaenda pale nini jamba ten pale MSJ kuna hizo ofisi za Mathare Social Justice. Enda huko. Kwa wanajua kwenye ofisi zao. Kuna watu wako huko watakusaidia. Usidhulumiwe ukiona. Usidhulumiwe, usikubali kudhulumiwa yani. Ukiwa mtaa yani jua kuna panels na kuna channels zinaweza kusaidia kama mtu wa ghetto, unaona? Juu kuna karao natoka tuko na anafinyama vijana bure. Kuna mwingine ana mkoko na bangi zake pia yeye zimemuonesha kuja kuvuruga mavijana mtaa anakuja na wavuru. Na ni mbaya unaona? Mapoi wajue kuna madhara social justice. Iko hapo madhara. Na kuna bado roots zingine na bado kuna zingine ziko places zingine Dandora hapo na yao unaona? Watu wajue kuna vitu kama hizo. Waende kama uko kijana na uko mtaa yote uko deal uko wapi kidila. Unadhulumiwa usiogope wewe. Usiogope usiguae wewe kuta stand up for your right. Kuta social justice, bonga nao, wapigie, waambie nini, mimi ni mtu fulani, nimedhulumiwa hivi na hivi na hivi, na ningependa nimsaidie hivi na hivi. Unaona? Na tuna nasema big up na hongera sana juu kuna makara wapoa. Kuna masanse wazuri. Kuna watu wanafanya kazi na roho poa tunawabiga. Unaona? Kuna watu wana zaka hivi chini na mtu wa reason. Au watu mazembe washukuru sana. Mimi bado kuambia sasa like kuna sanse mmoja alikuwa mimi namjua. Kwa fit siwezi sema jina lake bado alikuwa hapo huruma kwa chini. Yeye upenda gatuko na maboyo tu amekulia. Hata kipita na chia maboyo shopping. Umeona? Yaani anaambia bora tu watu wasirushane nyika yani base. Niambie huo mbanga. Huo karao hata kama ni mambo na tire anakuambia gaji usivute hadharani. Usivunde ma
enye mie na jati ni kubambe ni kukule pa mie kela wama ama ni kukule tao ama uende ukabe ni kukumabisha ni kukarekeaje mwaja wefanyaje kama ni bangi unatumia kuto umetipicha kama ni maji kunyo na usimitipie kunona kama ni jamba yani amani anatangazi watu wama amani yani simba na mbaya yani anatrai kulizo na vijana juna nje watu wengine wanaingilia madrugs ya mangu depression kijana wako tuko kijana wako jua dimanda kijana wako vibaya unaona sio kijana na kaivi anaona eh bala kujimada acha nikaskan jamaa ame unajua sio jamba zangu depression si jua manzi si jua ndio sasa depression yenyewe nimekulambuku sina mboga mabili filozo zimenikaba. Haya, mama wakongi lakia niko na mama makademba maalika kumalika na nisumbua. Jisi ni wanadamu, lazima pia kujiba. Kujiba kule jamano na bala kunda kini hibi. Acha nivute indomi nituliza ki. Rona, ina mtuliza bongo, nona juu. Haipo ndo hawa naendaga higher level, letogo higher level, anachoma. Anachoma ndomu zake pale, nona. Haipo ndo aeration yake na come through. Kwa hivyo, sisi tunabiga makara wakumbua na madaktari wanafanya kazi zao kwa juu wako na kuna watu wako na utu na watu tunawabiga. Lakini wale watu wenye hati ni wabaya tunawakashifu. Jamaa unatumia cheo kudhulumu watu tunakukashifu. Wewe ni mtiaji. Wewe ni mtiaji. Wewe ni mlaani. Mtu anaongelea ukabila na ni kijana pia. Alafu sasa kitu mimi nimemwambia hiyo ukabila ndio inaitwa dividing rule. Usitumie dividing rule ati wewe mjaka mimi ni mbado mimi ni mkamba zizi. Hiyo ni utiaji. Jamaa hiyo ni utiaji. Si ndio base tunapata nanga watu kutoka. Si tuongeange hata kibandu. Hii Nairobi sio tu. Si tumekaa hata kama tumezaliwa huku lakini si ni wakuka. Mimi ni kidedi naenda Western. Like siasa zinakaribia tukitumia dividing rule si wenyewe tumejimesa. Tumejimesa alafu hiyo ni kufasha tumefasha. Vijana kwanza mtu kia kijana naongea kitu. Ati unapata kijana naongea kikabila yake. Ah. Hiyo ni old fashion mzee zamani mambo zamani. Na wewe ni mtiaji kama wewe ni mkabila. Yeah. Unaona wewe ni mtiaji kama bado unaweza mtu ati wewe ni wa wapi? Wewe ni mtiaji kama wewe ni kijana. So watu wajue kitu moja. Wanafaa kupendana. No matter tumetoka wapi wapi. Tupendaneni na to keep hiyo fire band. Tukue pamoja kama mabro na masini. Na majamaa miki tunaweza waambia kando na hata na hiyo hata wanasiasa wapendaje tukiongea lugha moja. Ofuchi sisi kama mlango tusimame tu pamoja hivi tujue kiongozi wetu ni nani. Hakuna hata mmoja atanaisema. Ama mtu akikuja mnasema jusura tuseme huko ni mlango kubwa watu, si ndio? Watu wameshikana wamesema sasa na by the way umeniambia tupo tutaita pia au sio hapa hivi au ma MCA wetu wenye wanataka kusimama na pia tukiweza tupate MP tutamleta unaona tuwaulize mnataka kufanya nini mtaa unaona jumta yetu manzee kama Oloch si MP wetu ni Antonio Oloch si hakuna kitu tunafaa kumuuliza tunataka tuone vitu zenye amefanya kana na tukuambia lami nini nini wachana mambo ya CD wewe tuambie ni miradi ngapi umeemploy vijana wangapi kama hizo haya na ama MC aspiring wanakaa mtuulize ni nini mnataka kufanyia mtaji tuendelee tuelekee election pia kitu kingine ya pia mimi nataka watu wajue tukishikana kama watu wa mlango kubwa wa Adama Hospital ward ama Madhari at large tuseme hivi ndio tunataka mtu asikuje hapa tukielezao mtu atuletee mradi usikubali kupewa punch tunakuwa na mambo kwa 5 years punch kwani kila mwaka utakuwa unakulamia watu tuwarushie mangori tusiweke pesa mbele tuambie mtu kuta tufanyia nini tuandikiane chini tuandikiane chini usign to sign unaona chairman wetu asign wewe sign alafu unajua sijui kwa nini mnaogopa kama MCA kama wafanyi venye mnataka mnaweza enda mdandure unaona una file papers mnaandika hizo ma signature mnaenda mnamtoa mnaeka mwingine asimalize miaka 5 hapo na nikuwa mesa na hata sio hivyo tunaweza acha malize hizo miaka 5 lakini sisi kuna tumeshabuki record vitu zote zangu akikuja next time tunamwambia wewe ulitoka wewe ulifanya hivyo hata acha kutoka huko accomplish huko accomplish nini tukumbaka tunaweza acha tupatie mwingine hata tuko alafu there is a right to chagua leaders nitufanye nini watu wakilishe lakini sasa jamaa ameenda huko kufaitia rank zake ametusahau sisi hoje hii anda huko kutafuta labda leader plan tu malipokuwa unasikia anasema yeye alibai kura alibai kiti juu ya nini yeye mlikubali kwa match 200 huyo ulitumiaje do yako na sisi tumeona hata hiyo do yako haijatumizi je kula pesa zao watu unaona mtu kama mimi nilivote cause ni right yangu kuvote unaona kwa hivyo mabijana pia tukutuke hii ni time ya election tunasema big up yourself wasome kwa na sisi much respect manze mimi kama kawa hapa mimi ni Biham
mini waingo na tunasema ya kumba maze tense kukuwa na sisi enda pale BM wanya googling ni BEEHUM so iko hapo YouTube icha hii kipindi yetu unaweza subscribe unaweza comment unaweza tuma maoni yako tuma maoni kwa hivyo manze big up yourself kwa sababu umekuwa na sisi from day one manze big up yourself na hii kitu yani tunakuletea watu unaona unaleta watu moto hii tunaita bank ni bank lakini tunaita kitty moto hot seat unaona tuko ndani tuko live tumejaja nyama wosa peace manze. Them music one plus them jurisdiction. What make them feel that eye to eye? Love people Monday. They say them a watch like television. I why them a